JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to JetX Online TV. I hope you're well and good this time. Subscribe, like, and comment in order to be the first one to check with the current for the JetX Online TV. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya mchezo mzuri zaidi unakwenda kuchezeka katika kombe lile maarufu zaidi la CAF Champions League, ambapo timu ya TP Mazembe itakuwa nyumbani pale katika nchi ya Congo DRC kuikaribisha timu ya Amazulu katika nchi ya South Africa. Mchezo huu ni moja kati ya mchezo mzuri zaidi, mchezo mgumu zaidi, mchezo ambao watu wengi wanasubiria kwa hamu kubwa. Kama tunavyofahamu, mchezo kwanza ambao ulichezeka weekend iliyopita timu ya Amazulu dhidi ya timu ya TP Mazembe, mchezo ulimalizika kwa kutoshana nguvu bila mtu yote kufungwa goli. Sasa mchezo huu ni wa pili ambao utaamua ni nani ambaye ataruhusiwa au atakuwa na mamlaka ya kwenda kucheza katika hatua ya makundi. Kiwepo pia ni miongoni mwa wadau ambao ni wanapenda zaidi na kufuatilia zaidi masuala ya kisoka, basi utatamani zaidi kujua ni timu gani ambayo imepata matokeo katika mchezo huu. Yote kwa yote kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Ni sehemu special, ni sehemu nzuri zaidi kwako kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri ndani ya dakika 90, na sisi imekuwa ni sehemu nzuri zaidi kukupa update na matukio mengi yani kadha wa kadha kuhusu masuala ya kisoka kwa kile ambacho kinakwenda kujitokeza. Je, ni kwa upande wa Amazulu au ni kwa upande wa timu ya TP Mazembe? Na tunafahamu katika nchi ya Congo timu ambayo inawakilisha ni TP Mazembe peke yake ambayo inawakilisha katika kombe la CAF Champions League. Huko Vita ilikuwa ikiwakilisha katika kombe la CAF Confederation Cup. Sasa Congo leo bakia na mtu mmoja tu ambaye ni mwakilishi katika kombe hili. Je, Kongo inaweza kufanya mazuri kupitia timu yake ya TP Mazembe? Yote kwa yote inawezekana. Dakika 90 tu tuangalie mchezo huu na tu subscribe kwa wingi ili mradi tupate